Na sasa hivi nulo saa ambapo ulikuwa nimekuarifu awali kwamba tutakuwa tunaangazia na kuzungumzia mgomo wa matabibu ambao sasa hivi umeingia siku yake ya 21. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa 22. Je, tulifikaje hapa? Ni swali ambalo nitakuwa naanza kumuuliza Peterson Washira ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha KUKO. Bwana Washira, tulifikaje sasa hivi tuko siku 21 nyinyi mkiwa mgomoni? Asante sana na asante Suleiman kwa mwaliko wako. Imekuwa ni muda mrefu ambao tumekuwa tukijaribu kuongea na serikali. Hata haijaanza wakati corona imeanza. Tulianza mwaka wa 2017 wakati tulianza kuongelea mkataba wa jumla ambao ulikuwa na mojawapo ya mambo ambayo ingekuwa yametimizwa, ambayo hatujaweza kuelewana kwa hii miaka yote, hatungekuwa basi tunaenda mgomo kwa wakati huu. Lakini wakati corona ilikuja, ikafanya haya matakwa ambayo tulikuwa nao tangu kitambo yakakuwa sasa inahitaji kushughulikiwa kwa haraka sana. Na ndio maana tukakuwa tunaandikia serikali mara mingi tu, umetuona hata tukiita wanahabari na tunaweza kuambia nchi hivi ndivyo tungetaka tukue tukiangalia mazingira tunayofanyia kazi, ndio basi tuweze tunakuwa tunashughulikia wale patients wetu kwa mazingira ambayo ni salama. Lakini wamekataa kutusikiza. Tukaitisha mgomo wa kwanza mwezi wa 5. Wakatuambia njooni tuketi tuongee na basi tutaweza kusikizana. Tukakuwa basi tunasitisha mgomo, tukaketi kidogo, alafu hatukuweza kumalizia mazungumzo yakaisha. Tukangoja tena ilipofika mwezi wa 8, tukaitisha mgomo wa 2. Wakatuambia mara hii sasa tunaenda kuangalia haya mambo sawa sawa na tumesikia. Tukasitisha mara ya 2. Ndio sasa ilipofika mara ya 3 watu wetu wanakufa. Sisi tumekuwa ndio tunaambukiza jamii, tukasema basi hatuwezi endelea kwa sababu kuendelea itakuwa ni eti sisi wenyewe tunatelekeza jamii, basi tukasema lazima tusite kidogo ndio tupatie serikali ile muda waweze basi wakaangalia haya matakwa wakarekebisha, ndio tuhakikishe mazingira ambayo tunafanyia kazi ni salama kwetu na wale wagonjwa ambao sisi tunaona. Kwa uchache, matakwa ambayo mnayasema, umesema tu matakwa, labda ukiyafafanua kwa uchache, ni matakwa gani yale makuu ambayo mnataka yakitekelezwa? Labda hayo mtalegeza msimamo wenu na mrudi kazini kama vile madaktari walivorudi. Asante. Matakwa yetu yanaangalia mazingira ambayo tunafanyia kazi na pia inaangalia marupurupu ambayo inakuwezesha kusitiri ugumu ambao unaletwa na hiki kipindi cha corona. Mojawapo ni tunajua kwamba hata WHO ambayo inasimamia hali ya afya dunia mzima imeweza kutuambia kwamba kuna wale watu ambao wakipata huu ugonjwa basi watawezwa zaidi na hata kufariki. Na tumeweza kuona hapa nchini ambao wanakufa sana ni walio na magonjwa mengine, wazee na wakati mwingine walio na mimba. Wakati rais wetu aliweza kusema hawa watu wasiweze kufanya kazi, ilikuwa na ila ambao wako katika ile essential services ambako sisi ndio tupo, kwamba hatungeweza basi hao watu wakaweza kukaa nyumbani. Na hii imesababisha kwamba hao watu wameweza kufariki sana wenzetu. Na basi ndio tukakuwa tunaitisha hao watu waondolewe kazini kwa sababu kuna watu wengi wachanga wasio na magonjwa ambao wanaweza kufanya kazi. Badala ya tuwapoteze hao ambao ni walimu, ni watu ambao wamefanya kazi kwa miaka mingi na ni watu tunategemea kama nchi, kwa sababu wasipokuwa basi hatutaweza kufunza wenzetu. Tukasema waondolewe kazini hadi janga la corona liishe. La pili, tukasema basi wakati unatuma yule jeshi vitani, kuna vitu mbili lazima uhakikishe. Kwa sababu ukienda vitani, kuna vitu mbili zaweza kufanyika. Vitu tatu. Moja, waweza rudi mzima na ushinde. Pili, waweza rudi lakini utakuwa umeumia. Na tatu, waweza kufa. Unapoumia, nini itafanyika basi? Kuna ile pesa ambayo imetengwa, kuna ile bima ambayo imetengwa ya kuweza kushughulikia hawa watu. Na umeweza kuona kwamba haijakuwa, tumekuwa tukichangisha, hata tunachangisha in the public, na tukaona sio sawa. Kwa hivyo tumekuwa tukiitisha ya kwamba hakikisha kila mmoja wetu ambaye anapigana vitani ako na ile bima ya kumsimamia kigonjeka, na pia anapoaga familia yake haifai kuishi kwa poverty kwa sababu mwenzetu alikuwa pale vitani na akaweza kuaga. Lazima wakue wanaridhiwa, wanalipwa ile pesa ndio familia yao iweze kuendelea. Ya tatu, tukakuwa tunaitisha ya kwamba tupatiwe ile marupurupu ya risk allowance.
kwa sababu penye tunafanyia kazi ni ambapo kuna ile risk mingi na ambayo haijaanza saa hii, imekuaga hata mbele ya corona. Wenzangu wamekufa kwa tuberculosis, wamekufa kwa hepatitis na magonjwa mengine ambayo wamepata kazini, na tumekuwa tukiitisha tangu mwaka wa 2017. Tunasema basi wakati huu ambao imeongezeka na wakati inabidi sisi wenyewe tujinunulie vifaa kinga, basi lazima ikue ikiongezewa ndio wenyewe tuweze kuwa tunajinunulia. Ya tano ni kwamba kuna tumeangalia na tukaona ya kwamba migomo mingi ambayo tumekuwa tukiitisha ni kwa sababu kuna uregevu kwa kuangalia yale mahitaji ya wafanyakazi wa afya. Na tukaonelea kwamba kungekuwa na tume ambayo inafanya kazi peke yake ni kuangalia haya mahitaji, basi tungekuwa hatuna hii migomo. Kwa sababu tumekuwa na migomo zaidi ya 100 kwa miaka 7 tangu tuende kwa serikali za ugatuzi. Tukasema tupatie Health Service Commission ndio basi kwenda mbele tukue tunasuluhisha na tukue na suluhisho la kudumu. Hilo swala la Health Service Commission, tume hiyo ya afya, ni kama halitawezekana kwa sasa hivi. Je, ni miongoni mwa masuala ambayo mko tayari kuyaachilia mupewe haya mengine ama vipi? Manake kadri tunavyoenda Wakenya wanazidi kuumia, na nyinyi mmekaa mmesema kwamba hatuondoki. Katika taarifa yenu ya tarehe 26 mkiilaumu mazungumzo kwamba yamefeli upande wa serikali. Sisi hatuna shida kubwa kama hakutakuwa na Health Service Commission. Lakini watuambie tukiendelea mbele, tumeweza tukaonelea kwamba shida kubwa ambayo tuko nayo ni kuangalia mahitaji ya wafanyikazi wa afya. Tukiangalia katika zile sekta zingine ambazo zinaitwa essential services na lazima huduma zake ziwepo kila wakati, kama polisi wako na tume, kama kule kotini wako na tume, kama kule parliament wako na tume, walimu wako na tume. Mbona basi sisi kama wanaafya, hudumu wa afya ndio basi hatuna? Basi tunasema kama basi ni tume hawataki, watuonyeshe jinsi ambavyo watahakikisha ya kwamba haya mambo yanaangaliwa visawasawa, kwa sababu tumeonelea mambo ambayo yametupeleka kwa migomo, kupandishwa vyeo, kulipwa mshahara kama umechelewa, sio vitu ambazo zinafaa kuwa zinapeleka watu wako katika sekta kama yetu kwa mgomo. Wakituambia ni jinsi ipi, basi sisi hatuna haja kama si tume watuambia ni vipi itaweza kushughulikiwa, na basi tutaweza kusikizana. Hatima yenu ni gani? Uamuzi wenu wa mwisho ni gani? Tukitoka hapa leo, wiki ijayo ya tarehe 28, munaangazia nini haswa? Hii ni mara ya kwanza sisi kama maafisa tabibu tumekuwa na mgomo, tukaenda mezani, serikali ikapotea mezani na ikakataa kuketi nasi, na inasikitisha sana. Tukiendelea mbele, sisi tulitoka kwa sababu mazingira tunayofanyia kazi ni mazingira ambayo sio salama kwetu na wagonjwa wetu, na hatuwezi tukarejea kama basi hatujaambiwa wala mazingira yamekuwa salama kwetu. Kwa hivyo tukiendelea, sisi hatutaweza kurudi kazi kwa sababu hatujui kama yako salama. Lazima basi waajiri wetu wakuje kazini, tuweze kuketi na wao, tuhakikishe mazingira yako salama, alafu baadaye sisi tutaweza kurejea kazini. Lakini kwa sasa, hata kwa wengine ambao walirudishwa kwa njia zingine, wamekuwa na shida sana na wanatuambia kwamba hata hawana vifaa kinga ambapo wamerudishwa wakafanye kazi. Na pia tutakuwa tunatafuta jinsi kupitia sheria ya kuhakikisha waendelei pale kujiweka kwa shida, na tutaweza kuwaondoa ndio tuendelee kukaa nje, ndio mwajiri aweze kuangalia hakikishe mazingira yamekuwa salama. Labda neno lako la mwisho kwa kuomba serikali iweze kutatua swala hili kwa haraka. Neno langu la mwisho, ningetaka kumuomba rais wetu Uhuru Kenyatta ya kwamba sisi kama clinic officers ama maafisa tabibu hatujapenda kuacha wagonjwa wetu wakiumia, lakini mazingira yetu hatuwezi tukafanyia kama sio salama. Yale mambo ambayo tunaitisha ni mambo ambayo hata waziri wa afya na wengine wameweza wakasema ni mambo ambayo yanafaa. Kwa hivyo tungeomba haya mambo uweze kuingilia kati, kwa sababu amekataa kuketi nasi, ya kuwa yakiangaliwa kwa haraka, tuhakikishe tunarudi kazini na tunahudumia Wakenya. Shukrani sana Bwana Peterson Washira kwa kutuwekea mambo wazi na kuweza kutufumbulia masuala hayo yanayohusiana na mgomo wa matabibu wa humu nchini ambao umeingia siku yake ya 21.